kutoka CK Air Africa Limited. Na siku ya leo niko na furaha kujumuika pamoja na Greens of Africa Foundation. Ni watu ambao tuko na rekodi yao mzuri katika upanzi na kutuza miti hadi iweze kukomaa. So siku ya leo na mimi ya kwamba kwa shule ya Mushifa Primary School in Nyandarua County, na mimi ya kwamba nitapaswa tutakaso kupanda, niko na imani ya kwamba sitaweza kukua na kukomaa na kuleta. We are planting trees with the students here, which has gladly been sponsored by Kupa Kenya. We have worked with them for a long time, and we are very happy that they continue giving us the seedlings that we are going to plant. Today we are planting indigenous trees. As you can see, the school has a very huge compound, and we want the students to be the ones to adopt these trees. So today we are planting indigenous trees, and it's the students who are planting, and each student is going to adopt a tree so that they can nurture it to maturity. We always make sure our trees are natural. Tumeota kama kuni, tumeota kama makaa, tumeuza kama bao ya kujenga na mambo hiyo yote. Tuko pamoja? Yes. So lazima turudishe nini? Miti, mali, miti. Na hata kwenye kukua miti, tujaribu tufanya nini? Tuongeze. So siku ya leo siko peke yangu, mnaona tumevalia sare ya serikali because of the importance of trees. Mm-hmm. So, Nico, I can't.